raha kweli kweli, mtazamaji wa Ikulu ya Lugha, tunazidi kupata burudani tukiwa katika chete na rais wangu hapa. Rais Mwanzo, kumbe watu wanapenda sana Ikulu ya Lugha, mashabiki hapa bila shaka, manake tunawaletea uhondo mtupu wa maswala ya makuzi ya lugha ya Kiswahili. Alafu kuna moja nimemsikia akisema kwamba akikuona kwenye kiwambo ni tofauti na ulivyo, anasema kumbe rais wa Ikulu is also handsome. Bila shaka namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ndio. Kwa hiyo leo tunaangazia nini? Maana umeniambia hapa ni risasi na bullet. Bila shaka. Maanake vipo vitu vingi. Ukiangalia hapa chini utakuta kuna aina tofauti tofauti za matunda ambayo mara kwa mara yanatumika katika kuandaa viungo vya chakula ili chakula kiwe na ladha na kiwe kitamu. Pana haja na sababu kuu ya kutumia vitu kama hivi. Kwa hiyo unaanzia wapi? Naona mikono umejaa za rais. Bila shaka bora tuanzie kwenye haya matunda. Tutaanza kwa majina ya Kiingereza, alafu tunaingia kwenye majina ya Kiswahili, sio? Naam. Hii wanaita eggplant ama aubergine. Aubergine. Na yapo majina mbalimbali. Zipo aina mbalimbali. Uja kaza ulimi na kulegeza. Unalegeza meno na kukaza ulimi. Aubergine. Unajua si majina ya kwetu ati Sasa hii hapa ni aina fulani ya aubergine ama eggplant, wanaita purple. Sawa Alafu kuna hii. Nina mengine hapa nitakurushia. Hii dada kaita jina lingine humu la Kihindi Hindi, lakini amesema amesemaje? Ravaya. Amesema inaitwa ravaya hii, lakini bado ni eggplant na aubergine. Kwa hivyo kwa Kiswahili vitu hivi vinaitwa biringani. Watu wengi wanaita biringanya. Sawa Lakini Kiswahili ni biringani. Alafu unaweza sasa kutumia biringanya kama unataka. Lakini sanifu biringani. Na katika Ikulu ya rais ndio nilikuwa nataka kuuliza, ni viungo na ni mboga? Bila shaka. Umu unaweza kula na ukapika ukala peke yake au ukapika ukala na kitu kingine. Unaweza kuweka kwenye mboga za majani ndani. Hivi mboga nini kwa manake? Kama kweli hizi ni mboga. Na kuuliza mboga ni nini kwa Kiswahili? Mboga. Mimi naona kunde, naona managu, naona sukuma, wanaambia kumbe hii mboga pia. Nyama si mboga? Hata samaki mboga. Haya, kwa hivyo mkusanyiko wa mboga. Unasikia baba akifika nyumbani anasema, wanangu chukueni mboga. Mnakuta ni samaki, mnakuta ni nyama. Hata sukuma wiki ama mdewere. Bado ni mboga. Kwa hivyo alimradi mboga ni kilaji ambacho kinatumiwa ili kusingizia au kusindikizia chakula kingine. Kinatoelea? Bila shaka. Kwa hivyo matunda haya yote ni biringani. Aina mbalimbali. Purple, ravaya, hii nyingine ndefu, hii nyingine ndogo, zote ni eggplant, aubergine. Hebu sema aubergine. Aubergine. Sikupoteza karo ya shule. Unakaza meno na kulegeza ulimi. Lakini kuna kingine chochote? Naam. Lipo hili hapa. Na bila shaka hii nayo mnaita cucumber, sio? Aha, ndo hiyo. Kwa hivyo ni cucumber ama cucumber? Shushumba. Shushumba. Kwa Kiswahili, hili nalo linaitwa tango. Au unaweza ukaliita tango pepeta. Tango au tango pepeta. Usinchanganye rais wa Ikulu. Naam. Maana kuna watu wanajiita twanga pepeta. Hao ni tofauti. Si tunazungumzia kilaji hiki, tunda hili. Tango. Cucumber. Hili lingine ulisemaje ati? Sio? Shushumba. Usiseme kwa sauti. Sasa hii tango au tango pepeta. Utatueleza siku moja maana ya kupepeta. Kuna mboga nyingine hapa nzuri sana kwa kweli. Na ni muhimu sana kuzijadili pia. Hizi siyo kwa nini waliziita majina ya kike kike. Wakamoja akaita lady finger ama okra. Kwa nini imekaa kama kidole cha mwana mama labda? Lady finger. Sasa hii inaitwa bamia. Kwa Kiswahili. Zina utelezi fulani Zina utelezi fulani na nzuri. Kuna sifa wanazosema kwamba ukila hizi kama mwanamme unapata nguvu zaidi. Sijui kama kweli. Kwa hivyo leo unafichua siri yako ya urembo. Sisemi kama sisemi kama mimi hutumia kwa mazingira tofauti tofauti. Ni kwamba tu ninachomaanisha ni kwamba hii inaitwa lady finger okra, kwa Kiswahili bamia. Bamia. Ni aina ya matunda na ni mboga nzuri kwa kweli. Ndio. Sasa tuje hapa. Zipo aina mbalimbali. Labda pengine ulete hizo pilipili. Pilipili tu bwana. Pilipili kule. Zile pale chini, zile kule, aina tofauti tofauti hizo. Sasa na kuna hii hapa pia. Kwa hiyo tuanze na chukua na hii kubwa. Muhimu sana. Sasa hizi zote ni pilipili. Sawa Kuna Waingereza wanaita pepper na kuna chili.
Sawa. Kuna pepper na kuna chili. Zile ambazo zinazoitwa pepper wengi wanazita capsicums. Ni aina ya pilipili ambazo si kali. Sawa. Kuna red capsicum. Kuna yellow capsicum. Naam. Kuna green capsicum. Mm. Alafu kuna hizi chili ambazo kwa Kiswahili sasa ziko aina mbalimbali. Kuna hii kubwa ambayo ni long chili na inaitwa risasi au inaitwa pilipili mwachaka au pilipili kichaa. Unasema ile pilipili hoho. Ni risasi. Kwa hivyo hoho sio ile pilipili nyingine mnayosema, ile ni boga. Sawa eh? Kuna zile manake nakumbuka ukizungumzia ule hoho ule. Hii inaitwa hoho kwa sababu ukitafuna ni kali sana mpaka ufanye ho, ho, ho. Ndio asilia ya jina. Ndio asilia yake jina hoho. Ndio maana unasikia kuna zile zinaitwa long, kuna zile zinaitwa Florida, kuna nyingine inaitwa bullet. Bullet kwa sababu ni ukali wake. Ukiweka mdomoni moto. Risasi. Ndio maana inaitwa sasa mwachaka, pilipili kichaa ama pilipili hoho. Hayo ndio majina matatu rasmi ya aina hizi za pilipili. Rais, naona hapo umegusa kote kote. Ni wapi hujagusa rais wangu? Labda pengine tuseme wapi sasa. Nadhani hapa tumemaliza. Tumemaliza. Huyu katuambia jina moja hapa kwenye hii. Ila guad ni aina fulani ya kilaji. Vinaitwaje? White guad. Kwa hivyo wanaita. Lakini sasa guad katika mazingira ya kawaida wanajua ni kibuyu. Ukikikata nusu kikiwa kime katika nusu, ile ndio inaekewa, inaitwa njele. Na jina la kibantu hata wakamba nadhani wanaita njele. Kwa hivyo kwa mfumo huo, njele ni kile kibuyu nusu, kikiwa kizima ndio guad. Sasa hii nayo ni mboga, aina fulani ya tunda, linaitwa white guad. Sasa sijui pengine tulite kibuyu cheupe. Kibuyu cheupe. Manake sindio. Maana kwa sababu unaita white guad. Labda kuna yellow. Sasa ni guard ama ni guard? Guard. Maana guard ni ule mjomba pale mlangoni. Haya. Asante sana. Haya. Sasa rais, nimejifunza mengi sana. Na huku kutembea. Ndio. Nahitaji nini bwana? Maana kuwa mtaalamu wa kujua masuala kama haya inamaanisha kwamba rais pia ni mpishi mzuri au? Unakaa tu kama msindikizaji jikoni. Ni muhimu sana ukiwa wakati mkeo ama tuseme mkeo ndio. Manake ninajua unaye. Tuseme mkeo wakati anaandaa mapishi pale. Kaa karibu naye. Ukikaa karibu naye utajua ni viungo vipi anavyokuandalia ili chakula kiwe chenye ladha. Kitamu. Nisiogope moshi wa jikoni. Manake nyie kina baba mna matatizo. Ukimwona bibi anapika unangojea mezani tulete bwana tule. Hi-fi. Asante bwana. Ujumbe gani kwa mtazamaji kabla tujaondoka leo? Jitahidi sana kwa kweli ujisajili katika mtandao wa Ikulu ya Lugha TV ili uweze kufaidi pakubwa katika makuzi ya lugha ya Kiswahili. Jisajili, alafu pembeni pale ubonyeze kengele. Moja kwa moja utajifundisha Kiswahili sanifu na Kiswahili chenye uketo na ulua. Tule bamia. Bila shaka.